challenging yourself? Like, nah, for real. Are you overcoming your fears? Are you doing the best you can do at all times? Ujambo na karibu tena mtazamaji wangu mahali popote ulipo, ni ombi na matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya na Mwenyezi Mungu anaendelea kukulinda. Karibu nikufahamishe yale ambayo yanaendelea kutokea hapa nchini Kenya. Mtazamaji, mambo yanazidi kuchemka tena zaidi kwa wabunge ambao walipitisha finance bill ya mwaka wa 2024, ama wabunge ambao wali 40 years finance bill ya mwaka wa 2024. Hawakuwa wanajua kwamba mambo yatakuja kuwa moto kama vile mambo yanaendelea kuchemka sasa hivi. Mtazamaji wangu, as we speak, wabunge wote ambao wali 40 years finance bill 2024 wana regret ni kwa nini walifanya hivyo. Wana regret ni kwa nini walisaliti wa Kenya milioni 54 kuweza kupitisha finance bill ambayo kama ingepita ingekuja kuwaumiza wa Kenya tena zaidi. Wa Kenya wameamua kwamba hawatawasamehe hawa wabunge ambao walifitisha finance bill. Kuna baadhi ya wabunge ambao tayari wameomba msamaha kwa Wakenya, lakini bado Wakenya wamemwambia kwamba hatuwezi kuwasamehe kwa sababu mlikuwa mnataka kutusaliti. Kwa hivyo hata nyinyi hatutaweza kuwasamehe. Siku hii ya leo kuna baadhi ya mambo ambayo yameweza kutokea mtazamaji wangu sehemu tofauti tofauti, ndio nataka tuizungumzie katika hii video mtazamaji wangu. Na bila kupoteza muda wako sana, nataka kwanza tuanze na upande wa Bugoma, tuangalie Didmus Barasa uko Kimilili vile ameweza kufanywa. Watu wamefamia nyumba yake mtazamaji wangu, kulingana na hii video ambayo nadhani nitakuchezea hii video uone vile watu wameweza kufamia nyumba yake bwana Didmus Barasa, ambaye ni moja kati ya wabunge ambao walipitisha finance bill, ama ni moja kati ya wabunge ambao wali 40 years finance bill ya mwaka wa 2024. Kwanza tazama hii video alafu tuendelee. Doesn't mean that you can't make it to the top. I started with nothing but a dream. But it takes dedication, ambition, hard work to make your dreams come true. So I want you to ask yourself, are you challenging yourself? Like, nah, for real. Are you overcoming your fears? Are you being the best you can be at all times? If not, then you need to check yourself. So mtazamaji, hiyo video inaendelea kutrend sana katika mitandao ya kijamii, na inasemekana kwamba hii ni nyumba yake Didmus Barasa, watu ama jinsi ama wakazi wa Kimilili wakiwa na hasira tena zaidi na kufamia hiyo nyumba yake upande wa Kimilili. Sasa nataka nikupeleke upande wa Kangundo. Mbunge wa Kangundo ambaye anajulikana kama Fabian Chule ameweza kufamiwa pia yeye, ama ameweza kusalimiwa, ama jinsi walienda kumsalimia siku hii ya leo. Kama vile unaona hapo kwa screen, walienda kumsalimia pia kwa sababu yeye pia ni moja kati ya watu ambao wali 40 years finance bill ya mwaka wa 2024. Mtazamaji, hao ni wakazi ama jinsi wa upande wa Kangundo wakimfamia ama wakienda kumsalimia mbunge wao ambaye anajulikana kama Fabian Chule, ambaye ni moja kati ya wabunge wachache kutoka upande wa Ukambani ambao wali 40 years finance bill ya mwaka wa 2024. Mtazamaji wangu, tukiwa hapa hapo upande wa Ukambani, pia mbunge wa Kibwesi West Mwengi Motuse, mtazamaji wangu, alifukuzwa kwa mazishi mtazamaji wangu kwa sababu ya kufort finance bill. Yes, finance bill ya mwaka wa 2024. Kwanza tazama kidogo Mwengi Mkutuse, kama hujapata nafasi ya kutazama file, aliweza kufukuzwa vibaya tena zaidi na watu ambao wako na hasira zaidi kwa sababu ya usaliti. Hey,
So mtazamaji, huyo ni mbunge wa Kibwezi West ambaye anajulikana kama Mwengi Motuse. Pia yeye aliweza kufukuzwa kwa mazishi kwa sababu ya kufort US Finance Bill 2024. Na kuna mambo mengi ambayo hawa wabunge ambao walipitisha Finance Bill wamekuwa wakipitia kutoka siku ambayo walipitisha Finance Bill 2024. Oscar Sudi, uliona kuna wakati alisimamishwa kanisani kuzungumza, akaambiwa kwamba usijaribu kuzungumza politics kanisani. Lakini pia uliona kuna uharibifu ambao ulifanywa kwa klabu yake ambayo inajulikana kama Timba huko upande wa Eldoret. Lakini pia mbunge kama Kimani Kuria, uliona vile watu waliweza kufanya kwa boma yake. Na sio hao tu mtazamaji wangu, kuna wabunge wengi ambao sasa hivi mtazamaji wangu, kusema ule ukweli, wana regret ni kwa nini walipitisha Finance Bill 2024. Alafu ile ambayo ilikuja kuwaumiza zaidi ni kwamba baada ya kuwasaliti wananchi, William Samoei Arap Ruto akaja kusema kwamba hiyo Finance Bill iweze kuangushwa. So automatically hapo unakuwa adui wa Mkenya, kwa sababu wewe ulikuwa unataka kumnyanyasa Mkenya, jambo ambalo rais mwenyewe amesema kwamba hiyo Finance Bill isipitishwe. So hiyo ndio iliwaumiza sana hao wabunge ambao walifitisha Finance Bill, na nadhani najua kwamba hao wabunge wote sasa hivi mahali ambapo wako na regret sana, ama wanajuta sana kwa nini walifanya hivyo, kwa sababu walikuwa wanamfurahisha Ruto, na huyo Ruto ambaye walikuwa wanamfurahisha ndio amekuja kuwa embarrass na kusema kwamba hiyo Finance Bill iweze kuangushwa. Kwa sababu kama hiyo Finance Bill ingepitishwa, basi ingekuwa at least kwao. Lakini sasa walisaliti wa Kenya, na Ruto amesema isipitishwe hiyo Finance Bill. So wamekuwa wamepoteza, ama hao ndio watakuwa wamepoteza sana, au wabunge hao ndio watakuwa wamepoteza kabisa. Mtazamaji wangu, mtu kama huyo mbunge wa Kibwezi West Mwengi Motuse ni mtu ambaye watu walikuwa wanampenda kabisa, lakini sasa hivi unaona anaenda kwa event, anafukuzwa vibaya zaidi kama mtu ambaye amefanya makosa kubwa sana. So sasa hivi kuendelea mbele, itakuwa hawa wabunge ambao walipitisha Finance Bill watakuwa hata sometimes wanaongopa kuenda kwa my friend, kwa sababu watapata haibu zaidi. Hawezi enda kanisani kuzungumza, hawezi enda kwa mazishi, hawezi enda mahali popote. Ukiwa nyumbani kwako bado uko na wasiwasi, unaweza kuja kusalimiwa. So unaishi na wasiwasi. Hii miaka tatu ambayo imebaki wataishi na wasiwasi, lakini pia wanajua kabisa 2027 hawakuna vile wanaweza wakarudi pale. Not unless miracle ifanyike, ambayo sioni kama inaweza ikafanyika, lakini hakuna vile hao wabunge wataweza kupigiwa kura tena na wananchi mwaka wa 2027, kwa sababu tayari wameshaonesha usaliti. Na nilikwambia kwamba tusijaribu, kama Wakenya msijaribu kuwasamea hao wabunge, kwa sababu kama mtawasamea na muwarudishe pale tena, kuna uwezekano kwamba watawapitisha ile njia ambayo walikuwa wanataka kuwapitisha. Hakuna kitu kimebadilika. So kuna uwezekano kwamba watawapitisha pale pale. So the best way ni kutowasamehe hawa wabunge ambao waliwasaliti wa Kenya milioni 54. Tunaona mtazamaji, so tungoje tuone vile mambo yataendelea, kama JNC wataendelea kuwasalimia hawa wabunge. Hawa wabunge sasa hivi mtazamaji wangu, wakiambiwa warudi kwa uchaguzi tena, wapitisha Finance Bill tena, na niko na uhakika 99% wataweza kureject Finance Bill sasa hivi kama wakipata nafasi. So hawawezi pata nafasi kwa sababu tayari Ruto ameweza kuwasaliti na akasema kwamba itupiliwe mbali. Kwa hivyo wamebaki wakiwa wenyewe, hakuna mtu ako nyuma yao, ni wao tu wajitetee vile watajitetea. Lakini Wakenya wamesema kwamba they are not ready to apologize ama ama kuweza kuwa forgive wale watu ambao, ama wao wabunge ambao waliweza kuwasaliti. So they are on their own. Hakuna mtu akona hao wabunge. So mtazamaji, hebu niachie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section, lakini pia usisahau kujiunga na familia Jetan Daily Politics kwa kuweza kusubscribe na kutana on notification bell, ili tukiachie video kama hii huwa wa kwanza kuweza kuipokea. Usiende mbali, itakuwa na rejea tu hivi punde na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.